Yatakwisha ya mateso, yatakwisha. Hi guys, welcome back to Gulf Online Media. I'm the Ivano TV and this video is courtesy of Jackson 254 and Rehema Dira. Tulikuwa maeneo fulani tukitembea tembea, tukapatana na msanii ambaye amekuwa akitrade kwenye mitandao kwa sababu ameweza kutolea Team Strong, Team Hamam, Team Flus kawimbo katamu sana na kakaweza kwenda viral na ndio huyu sasa. Yeah. Team Strong, this is for you. Naona bro, na sister. Mlie galfu nyote mkobize. Kusakado, mwalishe. Baba na mama pia mjijenge. Japo mateso mengi na kumia. Tulo nyumbani bado twaombea. Na kumba kaza moyo dada chakulia. Na Mungu wako atakusimamia. Hey, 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 what's up, what's up? It's me, your boy, J-Raf. Kwa hile nyona nijua hapo TikTok. Ni J-Raf, kwa wale wanyawa nijui mi, naitwa J-Raf bado. So, nimewatolea ngoma manze Team Strong. Venye nilisema manze Team Strong, mnajua mi na wapenda sana na watambua. Hata kama kuna watu wanasema ati, oh, siji nini, but mi na wapenda sana manze. So, ngoma iko pale YouTube inaitwa Yatakwisha by J-Raf. Na pia iko kwa streaming platform zote. Unaweza stream mali popote, Spotify, Boomplay. Mali popote kwote unaweza stream inaitwa Yatakwisha. Na ni special education kwenu nyinyi kama Team Strong, manze inaongelea zile challenges zenye muna go through, zile mashida mnapitia. So niliandika nikiwa na ile lengo la mtu asikie imtie moyo. Yeah. Okay, so guys, as I said earlier, this video is sponsored by Jackson 254 TV. Tumeweza kusoma comments zenu pale, mlikuwa mnasema tutafute jamaa ambaye anafahamika kama hivi, na tukapatana na yeye, na ningetaka kumuuliza maswali 1, 2, 3. So, Raf, habari yako? Mzuri sana. Ni nini likuvutia mpaka ukatoa hiyo wimbo, ikakuwa mpaka dedicated to Team Strong? Ni juu nimekuwa kwa wale nyome kwa kinifuatilia hapa TikTok. Nimekuwa nikitengeneza clips, nikijaribu kutanua mademu wa Gulf wale wenye wajui. Nikiwaambia like waache kutuma do, kutumia wanaume pesa ama kutumia watu wa online business pesa, nini vitu kama hizo, unaona? But kuna wale watu wanakuwa zile za hawanielewi, maybe nikiongea wanaona ni kama obvious, kuna tu ule mtu ukiongea akuelewi, anaona ni kama ni content. So nikaona sipoa pia ni stick tu kwa nini moja, kwa kategori moja ya kuwaongelesha. Nikaona acha nilete pia kitu kama wimbo, at least itie mtu moyo juu si wote wanateseka, but kuna wale wenye wana go through hardship fulani kwa nini yao, kwa contract. Hata wale wenye wako nje ya contract nimetaja wote, Kadamas wenye wako kwa contract, Kemboy, wote nimewataja hapo. So hiyo ndio ilikuwa aim yangu nikiandika hiyo song, itie mtu moyo juu watu wana go through vitu kibao sana, na si kila mtu ana understand, unaona? Watu wanaona gani kama uko ni bed of roses. So kuna wale wenye wana target kuwaibia, kuna wale kila mtu ako na nia yake na hao. So mimi nikaona tu nikuje na hiyo design. Okay, Raf, ulijuaje kama Team Strong wanatuma nini huku kwa online business? Ni juu wakati na record video zangu nikiweka, kuna zile comments zinakuja hapo, mtu anasema okay, kuna ile video nilirekodi nikiuliza, nikisema, hey Team Strong, mi nashukuru manze na squeeze na nasikia mliacha kutumia wanaume pesa. At least squeeze mulichanuka. So nikaona mtu akaandika comment, akasema walichanuka watumia wanaume, but squeeze wanakulo na watu wa online business. Unaona? So ndo nikarealize, oh, so kuna scam ingine sasa apart from kutumia wanaume, munatumia watu wa online business. Ndio nikakuja nikatengeneza hiyo video. Nikiwaelezea, hey, nimesikia mliacha kutumia wanaume, but sasa mnatumia watu wa online business. Then mtu mmoja kati yao wenye wanafanya hiyo online business akajitokeza kwa hiyo klipu, akakuja akakoment. Akaenda mpaka akaniundia video, anasema ati mimi naharibu biashara zao, sijui nini, unaona? So ndio nikaona kumbe hii kitu ni ukweli. Kitu yenye wanaongea ni ukweli. That's why nikaendelea zaidi na nitaendelea zaidi kuendelea kuongea, ndio at least wale wenye wajui waendelee kujua. Okay, Raf, nikuulize swali. Unajua jamaa ambaye anafahamika kama Jackson 254 TV? Yeah, Jackson nimemjua.
Jackson, mlipatana aje juu ametusumbua sana wakiwa na watu wao kule, wametusumbua sana, mlijuana as in, hebu tueleze kidogo. Jackson alikuwa niliona amenifuatilia. Aliona hiyo ngoma yenye nimetoa ya Team Strong. Nikamuona amecomment hapo akasema ni ngoma mzuri bro, na tungetaka ukuje tu at least uongee nao one on one. Unaona? Ndio sasa aka suggest Ivano TV. Ndio sasa tukapatana hivyo. Yeah, so guys, tulikuwa tumetumwa hapa na Jackson 254 TV na tuko na director ambaye anafahamika kama Rehema Dira. So that is why we are here, kwa sababu tuliweza kuitikia wito wenu, tukaweza kukuja hapa maeneo fulani, na maybe wenye wangetaka, maybe kuna watu wanauliza pale kwa comment section, wanaweza pata hiyo, sijui wanasema ni challenge, wanaweza challenge aje pale kwa TikTok. Challenge hiko hapo TikTok, unaenda tu kwa account yangu inaitwa Jraf Kenya. Ukienda tu andika Jraf, Raf ni ya RUFF alafu Kenya. Ukifika hapo utaona kuna videos kadhaa za hiyo ngoma nimezipini hapo juu. Unaweza fanya challenge. Unaweza kuja YouTube, iko hapa YouTube. Iko hapa YouTube, utaangalia Jraf Kenya yatakwisha. Ama ukiandika tu Jraf Kenya Team Strong, utaona kuna ngoma iko hapo, iko na 1 week sahi. Na inaendelea vizuri, mimi nashukuru kwa wale wenye wana support. Hiyo support manze iendelee kukuja hivyo. So TikTok unaweza piga challenge, YouTube unaweza isikiza pia huko kama ni Spotify ama mahali popote penye una stream ngoma. Na pia unaweza i download pale mdundo.com kwa wale wenye wanataka ku download wako naye kwa simu. Okay, Rafu umesema ya kwamba ulitoa hiyo ngoma kwa sababu uliona Team Strong kuna zile challenges wanapitia wakiwa kule maeneo ya Gulf countries. Okay, apart from kutumia pesa wanaume na kutumia pesa maybe hawa watu wa online business, ni changamoto gani zingine unafikiria hawa Team Strong wanapitia? Changamoto zingine pia ni watu kuwajaji sana, unaona? Kama wale wenye ni Kemboys wenye wako kwa contract, unakuta watu wanawajaji sana, unajua kuna hii narrative yenye ililetwa eti Kemboi kazi yao huko ni kujiuza, sijui kufanya nini, unaona? So awaangaliangi the other side. Yao wanaonanga tu ile ubaya, wanasema oh Kemboi wanajiuza, walitoroka kwa contract juu ya tamaa, sijui nini, unaona? But awaangali ile the other side. Kuna mtu alitoroka kwa contract juu angeendelea kukaa hapo, angeuliwa ama alikuwa anapitia mateso. Hakuna vile utaendelea kuvumilia kuteseka hapo na una alafu dakika ya mwisho utaona umepoteza maisha yako ama umevunjwa mguu ama umefanywa kitu mbaya. So that's why niliona watu wanajaji sana. So acha mimi nikam na design nyingine ya kuwatia moyo pia, juu hakuna mtu anaongea uzuri, kila mtu tu ni sijui nini, mademo wa Gulf huko online tu, mtu akitaka kutafuta content mademo wa Gulf, mtu akitaka kufanya nini mademo wa Gulf, hivyo tu. So that's why mimi nikasema acha nikuje vi different, hata kama kuna wale watakuja kunitusi. Naona watu wananitusi, wanasema ati oh mwanaume tu mkubwa unashinda umeongelea mamaid wa Gulf. Unaona sasa venye wanaongea mbaya. Unaongelea mamaid wa Gulf. Kwani una date msichana wa Gulf wewe? Oh wewe lazima uko na demu wa Gulf. Design unapenda hawa mademu, so niko zile za. Si lazima nikuwe na date mmoja wao ndio niwapende. Hawa ni kama bros, mandugu zetu, dada zetu wako huko Gulf. Juu si mademu peke yao by the way, kuna pia wanaume. Hawa ni kama mabro. Hawa mademu ni kama masista zetu. Ni kama hata nikipata bibi huko bado si mbaya, kuna mahali imekatazwa, si ni sawa? Okay, before we go far, unajua Jimano? Anauliza kama unajua Maureen Jinamo. Maureen Jimano, yeah, namjua. Oh. Aya ni sawa basi. Aya Rema. Ni kama kuna kitu fiche.